Kwa hiyo katika hili ni waasi watumishi wenzangu, baada ya mafunzo haya tukabadilike. Hebu kila mmoja jitathmini peke yake, ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi. Unaanza kujiassess wewe mwenyewe kwamba mimi kazi zangu nilipewa ni kwanza natakiwa kuwahi, natakiwa nifanye hivi, hili nimeshalifanya. Hili la kuwahi linanitatiza, hili inabidi nifanyie kazi. Hili la kutoka kabla ya wakati linanitatiza. Hili la kwenda kukaa masaa matatu kule kwenye chakula, manake mtu unaenda kule kula chakula, unaweza kusema kwa kweli, yani juzi lile goli letu la Simba lile walilikataa, lakini kwa la kweli. Yani lile mtu anaanza sasa, kwa kweli hii wewe unaonaje hili? Lile lilikuwa goli la halali kabisa. Yani yule refa ni nani yule? Yani yule refa ndicho kilichokuleta katika shughuli za kazi. Utajadili hapo lisali zima. Baada ya chakula mmemaliza, utaendelea kujadili, unatenda matendo ya rushwa. Ufanye kazi zako vizuri, uko unapiga porojo na soga ambayo haina tija kwa serikali na kuajiri kwayo. Sasa masuala kama hayo siyategemei yawepo katika RS. Tufanyeni kazi kwa maadili, tufanyeni kazi kwa uadilifu, tufanyeni kazi kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria. Kila mmoja atekeleze wajibu wake. Maana mtu kutekeleza wajibu vile ni vitendo ambavyo vinaihujumu serikali, ambao ukiangalia hiyo nayo ni rushwa ya aina nyingine. Tukatekelezeni wajibu wetu.